Kuelekea katika mchezo huo wa dabi ya Kariakoo ambayo inataraji kuchezwa Novemba mosi, Novemba 5 mwaka 2023 kwa maana Jumapili ya weekend ijayo. Kwenye taarifa kutokea shirikisho la mpira wa miguu Tanzania bara, taarifa ambayo ilikuwa inahusisha mechi ya Simba na Yanga ya vijana chini ya umri wa miaka 20 ambayo ilitaraji kuchezwa siku ya Novemba 20 au Oktoba 27 kwa maana tarehe 27 mwezi wa 10 mwaka 2023 katika kituo cha ufundi pale Kigamboni jijini Dar es Salaam kwa maana kituo cha ufundi cha TFF. Ratiba hii imetoka siku 4 zilizopita kama ambavyo unaishuhudia hivi. Mechi hiyo ilipaswa kuchezwa baina ya Simba dhidi ya Young Africans ambayo kama ambavyo nimekujuza kwamba taarifa hiyo ilitolewa na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF siku 4 zilizopita kieleza mchezo huo wa dabi kwamba ungechezwa katika viwanja ama katika viwanja vya kituo cha ufundi cha TFF pale Kigamboni Dar es Salaam. Lakini kwa bahati ile mbaya mchezo huo haukufanikiwa kuchezwa. Kwa nini mchezo huo haukufanikiwa kuchezwa? Ni kwamba imeonekana kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kimegomea mchezo huo kutokana na sababu mbalimbali. Simba wamegoma kucheza na Yanga, Simba wamegoma kucheza na Young Africans. Nimepitia kwenye website ya Mwana Sport kuhusiana na taarifa hiyo ambayo nakujuza kwa wakati huu. Nielezo kwamba kikosi cha Simba kimegomea mchezo huo. Kimegomea mchezo huo kwa namna gani? Ni kama hivi ambavyo nakujuza taarifa hiyo kutokea kwenye taarifa rasmi ya gazeti ya Mkurasa wa Mwana Sport ambao wenyewe anaeleza kwamba kisa usajili Simba vijana yagoma kucheza na Yanga Dar es Salaam. Mechi ya ligi ya vijana chini ya umri wa miaka 20 kati ya Yanga Afrika dhidi ya Simba iliyokuwa ifanyike juzi Ijumaa kwenye viwanja vya TFF Kigamboni haikufanyika. Mechi hiyo ilipangwa kuchezwa saa 8 mchana ilikuwa baada ya Simba hadi ipate uthibitisho kwamba Yanga ilifanya usajili halali wa wachezaji wote. Ni jambo la kushangaza kwamba Simba ilikataa kucheza. Hata kama ni kweli Yanga haikusajili, Simba inawahusu nini? Kwa nini isikubali kucheza chini ya angalizo? Halafu ya ikitokea ikabainika kweli Yanga haikusajili, basi ipewe ushindi wa mezani endapo itapoteza uwanjani. Ni taarifa iliyotoka kwenye mtindo wa swali kutokana na moja ya wahusika katika taarifa hiyo. Na hapo ndipo napokuja hoja ya Simba na Yanga zinayumbisha mamlaka ya soka nchini. Timu hizo zinaweza kuzua mgogoro usio na kichwa wala miguu wa kuchafua hali ya hewa. Taarifa kutoka Wekundu wa Msimbazi Simba inaeleza hivi. Simba ilikataa kucheza mechi hiyo kwa sababu binafsi kuliko ilizozitaja. Ukweli ni kwamba ilikataa ikihofia kudhalilika kwa sababu haikujiandaa. Simba ilikusanywa siku tatu kabla ya kuanza kwa msimu ambapo ilicheza na Namungo na kufungwa goli moja kwa sifuri. Baada ya kuiangalia timu ikaona kuna kila dalili ya kudhalilika kwenye mchezo huo ambao hakuna timu ya watoto wala wakubwa kutokana na historia ya utani. Kwa hiyo ikatengeneza haka kasababu ili ipate pa kujifichia. Licha udhamini mkubwa wa timu wa vijana, Simba hana mradi wa maana wa vijana zaidi ya ujanja ujanja wa kuwekeza kwenye timu kubwa. Ili watangaza kwa mbwembwe Suleiman Matola na Patrick Ruimam kuwa kocha na meneja mtawalia, lakini hawajawezesha kufanya kazi ilivyotakiwa. Mchezo wa kwanza dhidi ya Namungo uliofanyika Oktoba 22 pale pale TFF Kigamboni ulitoa picha halisi ya kukosa utayari wa timu hiyo. Ilicheza kwa kiwango cha chini huku hata wachezaji wenyewe wakiwa hawajui vizuri, hawajuani vizuri. Mara nyingi walikuwa wakiitana oya. Yaani pale uwanjani oya we, oya, leta huku, pitisha kule, oya, oya. Ndivyo ambavyo waleza badala ya majina kama timu zingine. Huko kutokujuana vizuri kulijionyesha hata kwenye uchezaji. Haikuonekana kama timu iliyokaa pamoja muda mrefu. Lakini kutokea Yanga Afrika, taarifa za ndani zinaeleza kwamba licha ya Simba kujificha kwenye kichaka cha usajili, lakini ni kweli kwamba Yanga haikusajili wachezaji wake. Japo taarifa za usajili zinafichwa na TFF, inasemekana kuwa haikuwa na timu ya vijana hadi dirisha la usajili linafungwa. Mashindano yalipokuja wakakusanywa vijana na kuunda timu. Kuanzia hapo wakaanza haraka haraka kufanya usajili nje ya dirisha na kwa kushirikiana na baadhi ya watu katika mamlaka.
Wakati harakati hizo zikiendelea, ndipo Simba wakapata taarifa za ndani kutoka huko huko wakifaidika na Usimba na Uyanga. Hii ni kawaida kwa taarifa pande hizo kuvuja, hasa mtendaji mmoja wa juu akiona kuna jambo ambalo timu yake inaweza kufaidika. Agosti mwaka 2014, mtendaji mmoja wa juu kwenye soka alivujisha taarifa za usajili wa Emmanuel Okwi aliyekuwa Yanga. Okwi ambaye awali alikuwa Simba kabla ya kwenda kujaribu bahati Australia, ambako alifeli na nafasi yake kuchukuliwa na Sadio Mane. Akarudi Uganda kisha kajiunga na Yanga Januari mwaka 2014. Lakini baada ya msimu, Yanga wakataka kumuacha kwenye usajili bila kumpa taarifa ili asiende Simba. Yule mtendaji ambaye ofa yake ilihusika na mambo ya sheria, ofisi yake ilihusika na mambo ya sheria, ikawatonya Simba. Simba hakushangaa, wakamchukua. Sasa uvujaji wa taarifa wa aina hii ndio uliofanyika kwenye sakata hili la usajili wa wachezaji wa timu za vijana. Baada ya Simba kufuta taarifa kuwa Yanga haijafanya usajili wa wachezaji, ikasimamia hapo hapo kukwepa aibu. Taarifa kutoka kwenye mamlaka, kwa maana mamlaka soka nchini, zimekosa namna ya kujinasua kutoka kwenye janga hili kwa sababu zimemezwa na klabu hizi. Watendaji wa mamlaka wanaotaka klabu hizi mbili na wanashindana kwa ushabiki. Ni fahari kwa mtendaji wa mamlaka kujinasibu rangi anayoshabikia bila kuhofia nafasi yake. Kwenye vikao vyao wanatumia muda mwingi kutaniana kwa rangi zao, kama unavyoona bungeni wabunge wanavyotaniana. Hata kwenye hili sakata la Simba kugomea mchezo, mamlaka haijui ifanye nini na ianzie wapi. Hakuna taarifa yoyote iliyotolewa na wala hakuna hatua zilizochukuliwa hadi wakati wa kuandikia ama kuandika makala hii. Mamlaka zinaogopa kufanya chochote zisije zikachafuka ama zikachafua hali ya hewa kipindi hiki cha utulivu. Ni kweli kwamba Yanga haijasajili wachezaji, lakini inawafanyiaje kuiondoa kwenye ligi? Si utaharibu uhusiano mzuri uliopo sasa ambao mamlaka zinaufurahia? Simba haikupaswa kugomea mechi kwa sababu ya usajili, kwa kuwa sio jukumu lao. Lakini unafanyaje ili hali ni kweli Yanga hawakusajili? Unakumbuka hii ya mwaka 2008, Simba na Yanga zilitakiwa kukutana kwenye mechi ya kutafuta mshindi wa tatu wa kombe la Kagame, mashindano yaliyofanyika jijini Dar es Salaam. Awali zilitakiwa kukutana kwenye nusu finali kutokana na matokeo ya hatua ya robo finali, lakini kwa ushawishi wa TFF Sekafa ikabadilisha ratiba. Mshindi wa robo finali ya kwanza, Simba dhidi ya APR, Simba walishinda magoli mawili kwa sifuri, alitakiwa kukutana na mshindi wa robo finali ya tatu ambao ni Yanga alishinda dhidi ya Vitalo. Alafu mshindi wa robo finali ya pili, URA, ambaye alishinda dhidi ya Miembeni ya Zanzibar magoli mawili kwa sifuri, alitakiwa kukutana na mshindi wa robo finali ya nne baina ya Tusker na Rayo Sports, ambapo Tusker walishinda magoli saba kwa sita kwa mikwaju ya penalti. Kwa hiyo Simba baada ya kushinda robo finali ya kwanza dhidi ya APR, ikatakiwa kukutana na Yanga ambayo ilishinda robo finali ya tatu dhidi ya Vitalo. Lakini mamlaka wakatengeneza ushawishi. Ushawishi kwa Sekafa ulijengwa na hoja kwamba Yanga na Simba zikikutana, finali kutakuwa na mvuto mkubwa. Wakasahau kwamba mpira ni sawa na maji ya mafuriko. Hayapangiwi njia ya kupita pwani, yanapita yanakotaka. Simba ikabadilishiwa mpinzani, ikapangwa na URA ya Uganda. Ikapangwa kwa bao moja kwa sifuri. Ikafungwa bao moja kwa sifuri na kutolewa. Yanga nayo ikacheza na Tusker, ikafungwa bao moja kwa sifuri na kutolewa. Ndipo zikajikuta zinatakiwa kukutana kutafuta mshindi wa tatu, mechi iliyotakiwa kuwa ya nusu finali, lakini ikatamaniwa iwe finali, ikaangukia kuwa ya kutafuta mshindi wa tatu. Lakini Yanga iliathirika na sana na nusu finali dhidi ya Tusker. Wachezaji wake wengi waliumia, hivyo kikosi hakikuwa na nyota wanaotegemewa. Kucheza na Simba kwenye mazingira kama haya ni kujitafutia aibu ya bure. Yanga wakautumia vizuri ule msemo wa Kiswahili wa bora lawama kuliko fedheha, wakakataa kucheza mechi hiyo. Miaka 15 baadaye, Simba wanasawazisha kwa kukataa mechi dhidi ya Yanga, lakini safari hii kwenye timu ya vijana, vioja vya soka. Simba wagomea mechi na Yanga.